Ye, umekuwa ukijiuliza ni wapi utakapopata video bora na za kisasa kwa ajili ya kumbukumbu yako ya baadaye? Bas, tatizo lako limekwisha. Sammy Studio ni studio ambayo ni ya kisasa na yenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuweza kukamilisha kazi yako na kufanya kuwa ya kisasa zaidi. Zaidi ya miaka na karne zijazo mbele. Sammy Studio wanajishughulisha na kazi zifuatazo. Tunashuti video za aina zote. Pia tuna edit video za aina zote kama vile harusi, send off, kwaya, mikutano, makongamano, maigizo, film ama kumbukumbu ama video yoyote ile. Sammy Studio tutakutengeneza video ya kisasa na yenye mvuto katika macho yako. Fika katika studio zetu zinazopatikana Kibaigwa, nyuma ya majengo ya Vodacom na Tigo Shop. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 433 455.